Wahenga walishasema, mtakacha uvunguni sharti uiname. Raymond. Nama. Lakini pamoja na msemo huo, alijaribu tena na tena na tena kukinyanyua kitanda kwa kudhani angeweza kupata kilicho chini bila ya kuinama. Kukurupuka kwa kufanya mambo usiyoyajua ni sawa na kulikimbiza basi kwa kutumia baskeli ya barafu juani. Ukusema mapema ni kuandalie manjumati. Mafuta mwombe kwangu. Wewe. Chumvi mwombe kwangu. Toba. Mimi ndio yule top wa matopu. Ha? Unapopewa, usijigambe. Ndio, kwa sababu nimeumia. Kwa nini? Ni ubunifu wa kisanaa uliofanywa na The Great Team ikishirikiana na mikono fanisi ya Giraffe Production. Niangalia nini mimi na uko na wewe? Muongee point sana. Alao hapo. Kidogo nakupata. Usiende speed kiasi hicho. Naomba hata shilingi 200 basi hapo. Wee! Toka. Kafanya haraka. Mama, nilikwambia nini? Kanisa lilisha. Pole mama. Imejumuisha wasanii wenye uwezo mkubwa wa kujitambua katika tasnia nzima ya uigizaji. Lost Direction. Unafunga, unafungua.